Ndugu waandishi wa habari, kwa majina anaitwa Rahimu Mtangi, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo. Tuko mbele yenu hapa kulaani vitendo vya kikatili vya mmomonyoko wa maadili ambao vinaendelea kufanyika kwenye nchi yetu na maeneo mbalimbali, hasa wilaya yetu ya Ubungo. Sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama na Mtoto tumeona tujitokeze mbele yenu kulaani vitendo hivyo ambavyo kimsingi havina afya kwa nchi yetu na havina afya kwa wilaya yetu ya Ubungo. Kunavyo vitendo vya kikatili vya ubakaji, ulawiti, kuna kitendo kimetokea kule mkoani Kagera, kuna mtoto albino amekatwa viungo hivi karibuni. Yote haya ni mambo ambayo hayana afya kwa nchi yetu. Ni mambo ambayo hayana afya kabisa hata kwa wilaya yetu ya Ubungo. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama na Mtoto tumeona tutoke mbele hapa tuwaeleze wale wote ambao wanajihusisha kwenye vitendo hivi viovu waache mara moja, kwa sababu imani zetu, dini zetu na hata desturi hairuhusu matendo haya mabaya. Ni ushauri wetu sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo, Mtetezi wa Mama na Mtoto wilaya ya Ubungo, kwa kweli kwanza tunaungana na mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Bomboko kwa hili zoezi la kupinga mmomonyoko wa maadili. Tunamuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, isiwe tu kwa upande wa madanguro, sehemu yoyote ambayo anaona mmomonyoko wa maadili unaendelea, sisi tunaomba tuungane wanajamii, hasa wilaya yetu sisi ya Ubungo, kwa sababu tayari tumekwisha mpata mtu ambaye anaizungumzia wilaya yetu, kwa sababu kujitoa muhanga kupambana na kitendo chochote cha ukatili kinahitaji moyo. Naomba niulize swali kwa wamama wenzangu. Hivi wewe mama ambaye unafanya kitendo cha ukahaba, hivi ni kweli unatamani mtoto wako naye aje awe kahaba? Naamini umeifanya labda kwa mazingira yaliyokushawishi kufanya ile, lakini hutegemei kwamba na mtoto wako aje aifanye hii kazi. Sasa ataifanya vipi hii kazi nzuri hali ya kuwa wewe bado umeing'ang'ania hiyo kazi mbaya? Ondokana na hiyo kazi mbaya, ili mtoto anayekutazama wewe na yeye aweze kuondokana na hiyo kazi mbaya, afikirie kufanya kazi nzuri. Lakini kama wewe mama umesimama na kuikazania kazi mbaya, tegemea sasa hata huyu mtoto ambaye ndo anakutazama wewe, hicho ndo atakachokwenda kukifanya. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza mmomonyoko wa maadili. Sisi kama wazazi, hasa wanawake tunaokaa na watoto kwa muda mrefu, tuhakikishe tumesimama imara ili kupata uongozi imara, kupata kizazi imara na Tanzania imara. Sambamba na hilo, viko vikundi vimejitokeza wanajiita wanaharakati. Hivi vikundi viko kwenye mitandao ya kijamii, wanatukana viongozi wetu wa nchi, wanatukana viongozi wa serikali, wanamtukana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunalaani vitendo hivi na tunawaomba wale wote wanaofanya mambo haya wayaache mara moja. Hivi kama unashindwa kumheshimu Mheshimiwa Rais kama mama, basi mheshimu kama rais kwa nafasi yake. Watu wanatumia mitandao ya kijamii kumtukana. Sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama ambao hasa tuna jukumu la kumsemea mema Mheshimiwa Rais, tunasema waache mara moja na tunalaani vitendo hivyo. Hapa ndani ya wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Miradi mikubwa sana imetekelezwa hapa, ikiwemo miradi ya afya. Tunatambua pale Kimara imejengwa hospitali kubwa sana ambayo ina huduma ya mama na mtoto. Iko pale Kimara, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana wilaya yetu ya Ubungo. Lakini yako maeneo ambayo kulikuwa kuna changamoto ya maji, kwa mfano maeneo ya Mshikamano huko kata ya Mbezi, amejenga tenki kubwa zaidi ya bilioni moja na milioni 500 imewekezwa pale kwa ajili ya ujenzi wa tenki kubwa la maji, kuhakikisha kwamba wananchi wanaoishi kwenye maeneo yale yenye miinuko wanapata huduma bora ya maji. Kwenye eneo la miundombinu ya barabara, zimejengwa barabara nyingi sana pale kata ya Msigani, iko barabara ya zege bilioni moja na milioni 500 imewekwa pale. Kiwango cha zege kutoka maeneo ya kwa Msuguli kuelekea mpaka Msingwa, ikapatikana kiwango kingine cha zege kutoka maeneo ya St. Thomas kuelekea mpaka Maramba Mawili. Hiyo yote ni utekelezaji mkubwa kabisa wa miradi ambao Dr. Samia ameutekeleza. Tukienda kwenye eneo la elimu,
amehakikisha kwenye kila shule angalau kunapata madarasa yasiyopungua 8 mpaka 10 madarasa mapya ambayo yamewekwa madawati. Hii ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu iliyo bora. Kwenye wilaya yetu ya Ubungo, Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wanapojitokeza vikundi wanajiita wanaharakati kumtukana Mheshimiwa Rais, sisi tunajitokeza mbele yao kumtetea kwamba Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana hapa Ubungo, na wananchi wanaiona, na sisi kama taasisi ya mtetezi wa mama tuko mbele yao kuwaonyesha ama kuwaeleza. Na hivi karibuni tutapita kwenye kila mradi uliotekelezwa hapa Ubungo tuwaonyeshe huu mradi mmeuona. Inawezekana watu hawana macho, inawezekana wana macho lakini hawaoni, inawezekana wana masikio lakini hawasikii kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia. Sisi taasisi ya mtetezi wa mama tutakuwa mbele kuwaonyesha kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi taasisi ya mtetezi wa mama tuko pamoja naye, tuko pamoja na kiongozi yoyote anayefanya kazi nzuri kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele. Asanteni sana.